An educational video ya kuwa show venye kutumia CD vipoa. This Kirubi did know me, now I'm walking really hard, next time he will know me. Lucky Dube didn't know me. If I told he was alive, I promise he would have called me. Welcome and karibu sana to my channel. If this is your first time here, please don't forget to hit the subscribe button. Aya, venye tu niliwa show, leo tutakuwa tunafundishana mob. Tutakuwa tunafundishana sana. Pia mimi mnaweza nifundisha mkijisikia, mnaweza nifundisha hapo chini after nishamaliza hapa. Msijuagi kila kitu, so ile kidogo najua na kuja kwa show. So leo nina makundole ama makundiko majuala sijui jina ingine, hizo ndo zenye najua. Naenda kuwafundisha kuhusu hizi makundiko na kuzitumia. Report kuchanua na kama vijana, usikae hapo hivyo nje. Leo niko na icon, sijui kama mchiki hii ni governor provide. In expire 27th 2022. I think in government ina provide if I'm not wrong. AHF Najita icon. This one is large. I will show you how to use large in large Jumbwe. Are we together? That one is icon. Now here we first of all the malizana hiyo. This is a special one, man. Ina jita love. Goosebumps. One lubricated latex condom. Iko lubricated inamaanisha hata ukiingia kwa ukijujulubwe kia mkuduf inaingia tu ataka huko kwa dry like huko tu sawa. Hiyo ndio lubrication inamaanisha, una get usikuwe mslow, usiwachwe nyuma. Wako makeup hivyo website yao lovecondoms.org. Sasa sijui hapo una ni feedback unarudisha, sijui ni site ya feedback unaonyesha venye experience yako imekuwa. Ini si gava ime provide. This one you have to buy, I think. This one expires on 10th 2021. Isi ni zile vitu zenye mbona naambia hizi ma date ndaambia hapo mwisho. Nyingine sure, ini famous, inajua 99.9999% ya mabazen wanatumia hii. Unaget, inajita sure lubricated condoms dotted government of Kenya not for sale. Sawa, hii ni asari hii. Ukienda kwa dispensa yote usio yote utazipata. Tunaenda unachukua katano, usione aibu buda. Mimi nilienda kwa dispensa nikazivuta zote. No, usione aibu. So reason naambia somezi vitu zote details nini, hizi ni vitu zi unafua angalie before ni kutumie kundiko. Nono, disclaim expire. Uangalie, kwanza kia kwanza unangaliaje, unapie hivu, kaa ina hewa ndani, ujio kundiko ina hivu. Awichigezo, siwa chinyunga mbiga. Karani, kuta kinya kundiko hivi, sami kuna hewa ndani, kusete. Kama ina hewa ndani, kwenye genje, then unangalia date, expiry date. Hizi vitu pia zuu expire. Kwa hapa hizi tuko na ya madame. Hini kundiko ya madame. Hii pia ndo wanyesha vizi mnaweza tumia madame. Si madame wengi unapipa kukumika. Lakini kaa bazenze ngawezi ya ataki kundiko ona. Amesunda kuchini ya maji. No, unajaa kumito. Hapa hizi ndafanya demonstration. Sasa hili Jumbwe. Hili Jumbwe large. So in ile jumbwe short, nilikuwa short kushinda hii. Ile short but fat. Unaget? Short but fat. Sasa in ile jumbwe ya skinny niggas. Kuna jumbwe kai. Ndiyo? Kuna jumbwe kai. Ndiyo? Yes. So ndakuwa na take step by step. Hakuna mbio.
Kenya tuna time hapo pia. Sawa. So nda ina kumaliza nao mwisho. So tutaanza na hii love. Love. Kitu kwa kwanza kushika kondiko. Sawa, usiwahi kufungua kondiko na meno. Usifungue kondiko na meno. Sawa. Eh, unaangalia ukishangalia zile zote expiry date nini. Na unarangua tu fiki. Sawa. Na wachi kiwe nyingine kwa kiti. Yes. Alafu unatoa kondiko yako. Sawa. Unatoa nini? Atoa kondiko yako. Kondiko yako. Sawa. Eh, ili kenda unataka kuingia kwa njini mboe. Kwa hivyo unashika gapo na mbuku. I'm going to go to the next one. Iki hii ajani indikitiwa but tenda nao na large tall but large. Sawa, so, tutaanza tutangale kama ineza enyele za toboa, sindio? Unaivalisha, una make sure ile time unaivalisha imekata kio watu wa hii isa hizyo genje kukini unapiga nyangu. Ni ukivalisha lazima uvalisha demusho. Unake uvalisha demusho. Hii ring waga tight sana. So ukivalisha demusho, ukivalisha demusho imekata sina protect sana. Yenye una practice safe sex. Usiku mjini yu speed. Sao siko marketing by the way, si marketing hii nataka tu. This is an educational video ya kuwa show kwenye kutumia CD report.